kupoteza Faridi Musa. Stephen Issai na stand. Stephen Issai! Wow! Anafunga bao kali kweli kweli mwanaume. Akija na mwonekano mpya. Alifanya kosa Faridi Musa. Boko boko hilo. Boko boko ni sio boko ya Dar es Salaam. Akawekea pasta na stand. Wow! Oh! Power shooting! Hili bao linafungwa ni wapi hapa brother? Unaweza kusema ni mbele mbele metacha amekaa pale chini. Amelala tu pale dive kujaribu. Edward tena. Say Stefan nafasi nzuri. 1 2 3 Stefan say. Say! Nilisema mzee wa kukera. Mzee wa kukera Stefan say. Anakwenda kuchomekea akiwaambia. Maasalam. Maasalam. Pia nafasi nzuri na jaribio nzuri mno. Alikokota mara mbili tu. Ikamtosha. Akimpoteza maboya mlinda mlango. Akasogea tu mbili mbele. Akakunguta kuweka kule kuku anapotagia mayai yake. Wow! Nice! What a goal! Goli zuri kweli kweli linafungwa hapa. Kristo Manarusha la karaka kwa Nziga Masabo Steve. Girima na ameacha kwa Nziga Masabo. Nziga Masabo anapambanisha! Amesha mkanyagia tena Stephen Issai. Says Stephen Ashamido Stephen Issai! Mama yangu! Mungu wangu! Bao moja hivi la kimataifa! Striker kimataifa! Linafunga goli la kimataifa! Alipokea akasema 1-2 njoo hapa brother! Ametafuta far post! What a hit! What a goal! Goli ice cream, goli korosho, zela kukera ilo, likambia. Edward Charles Manyama kwa cross ndani ukle, Stephen Issai! Yula yula mzeo kuchomekea na kukera, huyo hapa brother. Stephen Issai kambia tulia, jose jose. Anasema suda, tazama yo. Edward Chazi Manyama, work across, what a finish! Stephen Issai, anaitembea ndani tu, anaimwaga ndani tu, anaambia ninyi wa Sudani hapa Dar es Salaam, ni jo. Is a Christo. Patisha tena jibiwa kwa kichwa! Bao la pili! Stephen Issai, vijana wa timu ya Namungo. Jioni kabisa, Namungo anafufua matumaini. Kama ilivyo kwa pe ama iko vipi? Shiza Ramadhan Kichui anajaza katikati huku Stephen Issai! Stephen Issai! Anasema soma namba. Kama tunashinda. Anawarejesha mchezoni. Namungo Stephen Issai header free one. Moja kwa moja kwenye lango. Beno Kakolanya amefanya jitihada za hapa na pale. Shiza Ramadhan Kichuya water free kick. Salamu kwa kweli kutoka Lipuli wakimsajili. Shiza naika pembeni kule Edward Chazi Manyama chezo. Fantastic goal. Stephen Issai anafunga goli kama mbele anapenda kuchomekea kama mwalimu kitu kizuri hakihitaji pengine upige bebe uzungumze sana weweka tu oh what a header David Kiso amepepea tu kama bendera inakwenda namna hii kichwa hivi cha kigaidi. Kuna ndani huku chedoa kichoo
ameshuka ndo anakuwa laini sana. Kwenda kupiga kichwa kile mbele ya Dietram Adrian Nchimbi. Mpira ambao ulimshinda kabisa mlinda mlango Farouk Shikalo na ukajaa kambani pale pale alipokuwa. Na Ramadhani Kusini Lucas Kikoti. Dua za wana Ruangwa ziko naye. Jaza ndefu ndani kule. Nafasi ile anasawazisha na Mungu dakika za mwisho kabisa. Steven Say anaambia assalamu alaikum. Hamjambo chamazi. Mnaendeleaje? Bunda linamalizikia hapa. Lucas Kikoti mtakatifu wa Kusini. Aliweka ndani kule. Kulikuwa kuna namna nyingine. Na leo anaonekana build up akianzisha upande wa kushoto. Bado anaonekana kuwa bora mno Edward Charles Manyama. Hii sasa Kipagwila amefinya mtu Kipagwila anaingiza ndani kule Steven Say. Cheza back pass huko kwa Tweni Abdullah. Yusufu Makame. Haya amechoma kibanda watu Khalifa Sabilo. Imenaswa Say. Steven Say anachomekea kama ilivyoada kutoka Tanzania bara na wasalimu na upongezi. Alisema naondokaje mimi bila kuwasalimia. Walipoteza mpira Jamhuri. Kwenye nafasi Steven Say angefanya nini hapa zaidi ya kuandika goli? Na ukiangalia ina goli ambalo umefungwa ndani ya penalty area, ukiangalia zaidi ya wachezaji watatu wa timu ya Namungo, lakini vile vile makosa ambayo wamefanya mabeki. Anajua kukera kweli kweli. Anakera huyo, anambia wananchi mpo. Asalamu alaykum wananchi. Amani iwe nanyi.